Kalau, kwani ulibudiain nangus. Ah, kalau aja hizo. Nimbea namba asi. Kwani unikumbuki? Kalau unikumbuki swali kalau. Ah, ni ule pala, lakini konganga le sai, konganga le ninjea. Konganga le. Sai nikopiti. Nikopiti njo. Unasemaje mbulo? Mimi niko piti, niko sapi njo. Ai sapali ya ndevu? Ni ndevu njo. Ni ndevu moli. Si ndio moli, bila ya maisha kamblo njakupa. Na bila hii njo. Sapali ya ndevu? Ni ndevu njo. Haya, kata simu tupo site. Sapi, kata simu. Haya. Halo. Halo, kala. Sapi. Sanda napinga simu njo. Halo, kala. Nanjo nanjulisa niu. Kala unandai kusema ulimembi imbo izama watu. Kalo, kwa ulindili tinangos. Kalo.